Na sasa hata tuulize mwanamume watu wengine. Tanda nauliza Mheshimiwa Rais na Deputy President Uhuru Kenyatta na William Ruto. KenGen inafanya nini hapa? Hii ni serikali yenu na makati ya ile vitu vinne kuu ambayo sisi kama Jubilee tunashughulikia. Moja ni masomo. Moja ni mambo ya maji. Mambo ya matibabu. Hapa samani mbeleni kulikuwa kuna clinic ambaye KenGen alikuwa na endesha. Saizi walihama. Askia wanafanya kazi huko Kitale. Wamehama na hospitali yao. Samani kulikuwa kuna basi ambalo alikuwa anasaidia wananchi. Hata watoto wenye wako hapa sasa primary, secondary. Wakitaka kukanya kwenda nyumbani wanakanyaga mkubwa akapenguri. Hakuna basi. Basi nasikia ilichukuliwa sijui imeenda Kisumu ama imeenda wapi. Na hii sasa ndio nataka niulize, ikiwa kanisa la Katoliki kupitia hiyo organization inaitwa Shalom, wakati Bishop Korir, the late Korir, na Bishop Crowley, na Bishop wa Catholic Turkana, walipokuja hapa kwa mambo ya amani, walisimama na wakaomba na tumeona matunda yao. Tukisema vitanda ile watoto tunatumia hapa hivi, mattresses ambayo watoto tunatumia hapa hivi, malazi kama maplangeti, viketi ambayo watoto, lockers ile watoto wanatumia kwa madrasa, imetokana na watu wa Mungu. Kwa sababu walikuja na wakaona na wakaomba, na walikuja siku moja kusuluhisha vita na kuombea hii jamii iungane. Mungu amesikia, sasa watu wameungana. Wapi hata kidogo. Nasikia hata wanataka kuangaisha watu hapa hivi, kwamba wanataka kufukuza wasichenge, wasifanye nini. What is the use of KenGen? That is what I'm asking. Si mara ya kwanza. Na nauliza rafiki yangu sana, Waziri Bwana Keter Charles. Nafikiri chukua nafasi yako kuja uone vile watu watakwa walivyo. Hiyo watu yako wengine, chairman yako amekuja. Chairman wa KenGen amekuja mpaka hapa mara kadhaa. Lakini hatuoni kitu ambacho anafanyika. Wamefanya renovation primary. Na sio renovation ile ambayo inaweza kusemekana ni kitu ya maana. Ile shodi tu wanafanya pora, wametoa mapati ile ya samani wanawaka ngine ambia wanafikiria sasa wamemaliza kila kitu hapa hivi. Kwa hivyo, hiyo ndio yangu tunauliza. Na, baada ya wiki mbili tatu, ile demonstration tutafanya hapa, nitauliza hawa, walete ile marisazi yao, wanajua kupika watu, walete ile polisi yao, wakuja wakonge sisi hapa hivi. Kwa sasa watuwezi kuona kwamba, vile hata structure saba hivi. Na ni kitu ya KenGen. Ambayo ina generate power. Wale walichenga hapa awali ndio waliweka hii structures. Hakuna ngine hata yao. Tangu wale wa Italani walichenga hapa walirupo rudi mpaka saizi. Kwa hivyo sasa hiyo ndio nataka niseme, kila siku tumesikumza. Hakuna mtu anasikiza. Sasa tutakuja kusimama hapa hivi, tufunge hii barabara, tuone ni nini ambayo itafanyika hapa hivi. Kuja na maliza sisi, mamezoa hata kuua. Kuua. Hata hii sasa mambo ya kuua masomo hapa hivi. Kitu kwa kuna kitu gani ambaye ni muhimu kuliko masomo? Yenu mnapeleka shule kubwa kubwa. Yenu mnatumia vitu vingine huko. Mnaumiza ile mtu wa chini. Kwa sababu ni mtoto ya Turkana. Kwa sababu ni mtoto ya Pokot. Hawana hesabu kwa nini? Mungu ametusikiza. Mafuta tuko naye hapa. Hii maji ya stima iko hapa hivi. Na sasa wengine wanataka kuja kututusi kwa juu ya hii mali yetu. Hii haiwezekani. Kwa hivyo nitauliza Mheshimiwa Rais, President Uhuru Kenyatta, wana Kenya wana tumaini na wewe. That's why hata wamefurahi mpaka hata waliomba Mungu mpaka hata roho ya Raila ikashuka chini kuja kusalamia wewe. Sasa the same na yule ambaye tunatumainia Mheshimiwa William Ruto, tunatumainia kwamba yeye ndiye atachukua baadaye after 2022. Lakini sasa tunaweza ni nini ambayo tutafurahia? Kwa sababu wale wanaongoza hii KenGen sasa hii ni watu wa Rift Valley. Waziri anatoka Rift Valley. Nani anatoka Rift Valley? Hata kama wana South Kenyans yote. Lakini ni nini ambayo tunaweza kusema kwamba tutafurahia? Sunday secondary school ya Takwel Coach. Pamoja na primary hiko hapa.
Kwanza leo ni kama sherehe. Kwa sababu hii secondary ya Takwel College ni mixed school, wasichana kwa fulana. Na yuko form 1 paka form 3. Na imelete wanafunzi kutoka kote katika Jamhuri ya Kenya. Na especially ile muhimu sana ni jamii mbili ya Turkana na Pokot, wale walikuwa wakipikana hapa. Hapa ilikuwa ni uwanja wa feta, lakini leo ni uwanja wa masomo. Ukiangalia madarasa haya ambayo ni mapya, ilichengwa na CDF. CDF walipeana hapa kwa jumla 1.7 million. Nashukuru sana organization kupitia kanisa la Catholic naitwa Shalom. Ukiona hii fiti yote ndio paka mameza ile unaona pale mali watu nakalia. Madarasa viketi iko hapo. Ukiingia dormitory ya wasichana ya wafulana utapata fitana. Yote ni kutoka Shalom. Na nashukuru sana wale viongozi wa Shalom. Kutoka hapa mpaka Nairobi. Ofisi yao kuu iko Nairobi. Wamefanya kazi mzuri sana. Kwanza wameleta jamii, wale wanafunzi yote sasa ya Pokona tukana wanalala katika dormitory moja. Wanasoma katika dormitory moja. Wanakula pamoja. Hii ndio chikoni yao ya secondary school. Hebu angalia mahali wameanzia na mahali wamefika. Hebu tunashukuru sana hiyo organization. Pia tunashukuru Ketraco. Ya mambo ya watu wa energy. Ile kazi walikuja fanya hapa. Wameomba hawa wanafunzi 1.3, hii shule 1.3 million. Na wamejaribu, ndio wale tengeneza green offer hata mali malazi, mali hawa wanafunzi wanalala. Na bado wamekubaliana kwamba bado watatoa pesa. Ile hospitali yetu hapa tunapata shida sana kwa upande wa madawa. Tunaweza pata watu wengine tunatuma wanapata madawa kutoka hospitali kutoka makutano ile hospitali kidogo dogo, lakini ile hii hospitali tunapata hatuna madawa ya kutosha. Kuna mto inapita hapo. Unajua mto inafaidi wenyewe kwa ukulima mboga ambaye anasambaza makutano saa hii. Haya. Na ng'ombe inatoka hata Tartar. Hata naso wanakuja kwa hiyo mto. Amu kuangalia umuhimu ya mto. Number five, county imeangalia sehemu moja. Imeangalia town ndio itafaidika. Mkasahau wenyeji. Naona. Mna maarisha na mwisho. Haya, kama itakuwa lazima. Mko na mpango gani kwa waathiriwa kama itakuwa lazima? Mkubwa ameongelea kuhusu itakuwa lazima. Katiba inasemekana kuna kitu kinaitwa public participation. Ndio hii tunafanya. Ndio nimeona sasa. Haya. Citizen accept the development or not. Haya. Mmeangalia side effect. Asante.